Mexico Burundi batu ya Magufuli bali vitangaza Amerika kwa kiapo sana na msalaba na ujumbe wote wa nini bebeanga Nkurunziza sisi meporoporo iko ananifukuza aseme huyo ni musharati japo yeye basharati bana baada mwele makanisa yao Mungu anasema walibere kamera Vital Kamerhe nita inayofungwa kiroho Mathayo 7:13 mpaka 14 inasema utambi utokao moshi mimi Mungu sitauzima. Amen. Mungu atamchochea. Mheshimiwa Vital Kamerhe, Yesu Kristo anasema ukubali kuwa mpatanishi. Hakuna siku utakuwa presida wa nchi yoyote ile. Maverse ya upatanishi, Yesu alipatanisha, mitume walipatanisha njoi. Yesu Kristo anasema wewe ni mshauri mzuri. Mzuri sana. Mizali 11:14 inasema nchi pasipo mshauri inaangamia.